mahali hapa, ningeomba mkiri huu Yesu katika vina vyetu, semeni huu Yesu. Endelea kusema maneno machache kwa uzuri wako. Kama wewe uko sawa, basi ombea jirani. Sema mimi niko sawa, sihitaji maombi, sihitaji kukushukuru, tayari nimejieleza. Lakini kwa sababu ya watoto wangu acha niseme. Kwa sababu ya rafiki yangu acha niseme. Inawezekana wewe hauhitaji maombi mahali ulipo, kwa sababu uko tayari umetosheka. Lakini kumbuka yule ambaye anahitaji maombi yako, ambaye amehangaika. Sema maneno machache kwa sababu ya maisha yako. Thank you, Jesus. Asante Yesu mwema kwa kanisa hili. Asante kwa mafuta ambayo umetupaka. Asante kwa sababu umechagua kila mmoja wetu kabla tungali ndani ya tumbo za mama zetu. Hata kama tulikuwa hatujafika, ulijua tutakuwa hapa siku ya leo. Tunarudisha sifa na utukufu kwenye kiti chako cha enzi. Asante Yesu. Kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako, nikashika jina la Yesu. Kanisa sema amen. Waimbaji tunaweza kaa.